Kwanza ni washukuru wasanii wote waliojitokeza kwa ajili ya kumzika Masogange. Kwa namna moja ama nyingine, ni washukuru wasanii waliojitokeza kumzika Masogange, waandishi wa vyombo vya habari mbalimbali na wadau mbalimbali. Kwa namna moja ama nyingine wameonyesha upendo kwa mtu ambaye tulimpenda zaidi, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Mimi tu niseme kwamba sio kila ngamia anapenda kubeba mizigo. Wengine wanapenda watembee, au sio bwana? Na sio kila punda mzuri. Umeshanielewa? Mwingine punda mwingine huwezi kumwangalia usoni. Hili ni jambo ambalo limedhihirisha kwa Watanzania tulivyo tabia zetu za kukalili. Wanasema mtu akifa ndio faida yake inakuwa haionekani. Mimi nilizani familia ile ilikuwa ingesimama mbele ya hadhara ya watu. Kwanza kuwashukuru wasanii, wadau mbalimbali ambao walijitokeza. Sijui umenielewa. Cha kwanza mimi nilizani wangefanya la faida kwanza wenyewe, wangesema sisi tulitoa kiasi fulani. Umeshanielewa? Wao wangesema kwamba sisi tulitoa kiasi fulani, nalo alipo hilo. Lakini cha pili, ningefurahi zaidi kwamba michango hiyo wangesema wasanii ndio wamefanyaje? Kuna tatizo kati ya wasanii katika michango. Ile michango imechangwa na wasanii mbalimbali na wadau mbalimbali, haikuhusiana na familia. Nia ya kuchanga ile ni kumzika mwenzetu kwa heshima ambayo inaendana na jina lake, au sio bwana? Kwa hilo tumelifanikisha kwa 90%. Umenielewa bwana? Lakini fedha iliyobaki, hakuna mwanafamilia aliyekuwa anajua kwamba kuna fedha imefanyaje imebaki. Fedha iliyobaki, sifa ya mwenyekiti, mwenyekiti sio mshika fedha. Mwenyekiti ni mratibu tu wa kuambia mweka hazina toa huku, wewe tunafanya hivi, wewe tunafanya hivi, wewe tunafanya hivi. Umeshanielewa? Mimi nilikuwa na kabineti ya watu wangu ambaye tulikuwa mimi, alikuwepo Auntie Zakel, alikuwa Jacqueline Wolper Shirole, ndio ilikuwa nini? Kamati. Umeshanielewa? Kina Irene Po walikuwa kamati. Uwezi ukawa mwenyekiti bila wajumbe kupitisha. Tukapitisha hivi era iliyobaki, na nukuu, tukapitisha era iliyobaki, marehemu kaacha mtoto, haina haja ya kuitumia kwenye matumizi ambayo si ya msingi. Tukajiuliza ili tujiridhishe, na tukaiuliza familia, jamani, mtoto yuko la ngapi? Mtoto anamaliza la saba mwaka huu, basi tumuhifadhie hela, itamsaidia kwenye kidato cha kwanza form 1. Milioni 2 kwenye kidato cha kwanza ni ada hiyo. Sijui umenielewa? Na tutakuwa tumeipunguzia machungu familia kwa namna moja ama nyingine. Tulipotoka hapa tukafika Mbeya, tumefika Mbeya tukapata mdau ambaye amesema na kautangazia naye umma ya kwamba atamsomesha mtoto kuanzia form 1 mpaka form 4. Kusema kumsomesha mtoto form 1 mpaka form 4 haimaanishi ile hela itoke katika emergency ya masomo. Ile hela inabaki katika mfumo kwamba tumepata mdau atamsomesha form 1 mpaka form 4. Hii hela itumike kwa matumizi ya sare za shule, madaftari, mambo ya msingi kwa ajili ya nani? Ya mtoto. Nimejisikia aibu kuona watu ambao walitakiwa wasimame mbele watuambie asanteni kwa mlilo tufanyia, wakianza kuidai pesa ya mtoto wa marehemu wakabidhiwe mkononi. Ni fedhea, ni fedhea. Tena nasema wamejiaibisha, ni fedhea. Na fedha ile ipo kwa mweka hazina, ni mipango inapangwa kwa ajili ya kukabidhiwa mtoto kwa ajili ya kufanyaje, kutimiza ile ahadi tuliyokuwa tumeipanga. Na hii ahadi tuliyoipanga, na mimi nasimamia ukweli, hata atoke nani, kama tulisema tunakabidhi kwa ajili ya shule, lazima tutumize kwa ajili ya shule. Huo ndio msimamo wangu. Hatushindi kama mwenyekiti. Msimamo huu hautapinda, hautakatishwa, hautakuwa na kona kona. Tunabaki fedha hii iende kwa ajili ya mtoto kwa matumizi ya shule. Hatapewa ndugu yoyote mkononi hivi. Achelewe akakwambia jana alibanwa mafua, akatoa hapa. Kesho kutwa sijui alifanya, akatoa, haiwezekani. Malengo yetu ni elimu, kwa maana elimu ni ufunguo wa maisha. Mama akose elimu na mtoto, haiwezekani. Wewe nikuulize, toka msiba umeisha, tumemaliza kuzika, 40 imefika. Bado 40 imefika, nyie mna haraka gani ya kuitaka fedha? Mngesubiri 40 imefika, hata matanga ndugu hatujatoa. Matanga rafiki bado, Agnes bado yuko kwenye WhatsApp zetu tumeweka. Bado hatujamtoa. Leo mnataka fedha? Ndio maana nimesema wamejiaibisha. Walitakiwa wasubiri tumalize tanga. Walitakiwa tusubiri. Umejani hapo ndio ungeona kwamba kuna kitu gani kinachoendelea. Sisi tumelenga kwenye elimu kwa sababu tunaamini mtoto bila elimu shabaha yake au malengo yake hayatafanyaje? Hayatatimia. Kwa Tanzania ya sasa tunapokwenda, elimu ni ufunguo wa maisha. Mambo ya longolongo tena kwa Tanzania ya leo hakuna. Kwanza ni mdogo wangu, hawezi kusubiri kusema vitu kama hivyo. Unajua, ngoja nikwambie. Nataka nikueleze kitu kimoja. Kuna ushabiki, kuna udau, alafu kuna wanaumia zaidi. Umeshanielewa? Mimi nadhani ni mapema mno. Na hata haya tunavyoongelea sio muda wake, haya stahili.
kwa wenye akili kabisa, familia zenye akili kabisa, hatustahili, hata tusingestahili kuliongo. Tunaongelea haya kwa sababu imeshakuwa, na kwa sababu sasa hivi tunaendeshwa na utandawazi na imetuaffect, imekuwa ni akili zetu zote ziko kwenye utandawazi, ndio tunaongelea haya. Lakini tukirudi kwenye miko ambayo tumefundishwa na tumeikuta ya wazee wetu zamani kule, hatutaki kuongelea hata miaka mwaka mmoja maremo hajafikisha, tunaanza kuongelea mzigo. Kama leo watu wanaomba mzigo, hebu jiulize, nguo za maremo zipo huko? Watu watakuwa wameshagawana pasupasu huko. Kwa hiyo lazima tuhakiki milioni mbili tu watu leo imewatoka, wewe jiulize. Kwa hiyo hili lazima tulikemee kwa watu wote. Umeja hili lazima tulikemee kwa watu wote wenye tabia ya kusubiri watu wamekufa, badala wawe na imani na uchungu wenyewe wanawaza mali. Hii inaathiri watoto, inaumiza watoto, na imjengei mtoto maisha bora, inamuumiza mtoto. Umeshanielewa? Tuikemee, sio kwa wale tu, na kwa wengine wote wamekosea sana. Wasanii Masogange Mekti, nitajie movie 10 za Masogange. Watu walijitoa kwa upendo. Wadau walijitoa kwa nini? Kwa upendo. Umeshanielewa? Lakini Masogange alikuwa rafiki yetu, ndugu yetu. Umeshanielewa? Tulikuwa tunakaa naye kwenye vikao kwa namna moja ama nyingine. Sasa leo kwa nini tusimpe heshima yake? Tunampa heshima yake, anatokea mtu mmoja hata kuchanga. Ye mchango wake ulikuwa kulia. Nani ajui kulia? Analia mbwa. Asanteni bwana. Ben Shifra, mnga bora waishi kwa ajili ya udi. Mnga huu umetengenezwa rasmi kwa ajili ya mama wajawazito, watoto, pamoja na familia nzima kwa ujumla. Mnga wetu ni mtamu sana. Umetengenezwa kwa nafaka ambazo ni ulezi, karanga, soya, mbegu za maboga. Na hiyo sio kuelewa kabisa. Unachelewa nini sasa? Tunapatikana Mwanza na tupaye delivery mikoa yote. STZ Spy TV. Don't forget to subscribe, like, and comment.